namshukuru Yesu. Sasa wiki hii ni wiki ya Pentecoste. Wiki inayoanza ni sikukuu ya Pentecoste. Sasa sikukuu ya Pentecoste ni siku ambayo Mungu aliachia nguvu zake za Roho Mtakatifu juu ya wenye mwili. Utaona mtembeo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na utaona ndimi za moto juu ya kichwa chako. Na utaona mamlaka ya Baba yako juu ya maisha yako. Jana wakati niko ofisini, kuna mtu nilikuwa namsubiri. Roho Mtakatifu akanitoa nje. Nilipotoa nje nikaenda kusoma barabarani, akatokea mtu upande wa juu. Mzee, umri kama mzee Marunda lakini kwa mweupe, mfupi kidogo. Huyo mtu nikaona ni mgeni kabisa sana wari. Mgeni kabisa. Nahimizwa kumuangalia sana. Aliponikaribia usawa wangu, akanyanyua macho kuniangalia, lakini kwa aibu kubwa na kuangalia chini. Kisha akanisalimia kama mtu dhaifu. Alafu akapita, akashuka, nikawa namuangalia. Moyoni nilijua ni mtu fulani, lakini sikujua ni nani. Baada ya kama saa mawili nikagundua ndiye Upola. Na akaniambia imenibidi nije nijue nashindana na mtu wa namna gani. Nilijua ni pande la mtu. Wewe ndio umekuwa gumzo duniani? Nikamwambia nisikilize. Mimi sio gumzo. Msimtenge mimi na Yesu. Sifanye ya kwangu, nafanya ya nani? Mtakaponitenga na Yesu mtanifanya kuwa dhaifu. Yesu ndiye gumzo katika dunia. Sasa nimekaa pale naona message zake hizi hapa. Unajua wewe utakuwa kama unaota, ila tunavyoendelea taratibu utanielewa. Na unjoo usome baraka, maana wakati mwingine sema nimejiandikia message. Unachotakiwa kujua, am Opola Igwe Jisrepete. Sijawahi kushindwa, nimejitoa sadaka kwa devo kwa kutokuoa wala kuzaa. Yani amejitoa sadaka, yeye hajawahi kuoa wala hajawahi kuzaa. Sasa jipange, uzike ama uache vita na mimi. Asante sana. Nyingine, sawa, umeshinda. Acha aende kanisani, nataka ujue mimi ni nani. Ameingia ofisini na ametoka. Yeah. Dorcas nilikuwa namwombea tangu juzi na Mungu amemsaidia sana. Kwa hiyo Dorcas nilimpa hii Biblia hii aende nayo kwake. Maana wanatabia wanakuja usiku na kumsumbua sana. Tangu nimpe hii Biblia hakuna anayeingia pale ndani. Kwani nilimwambia jana utaniletea Biblia yangu maana ndio ninaohubiria wakati unaenda kanisani. Kwa akaja akaingia nayo, akatoka. Kwa ndio ananiambia nimemuona anaingia kanisani. Wangapi hawajamuona Dori hapa ibadani kama wiki tatu hivi nne zilizopita? Opola ni nani? Emwambie mzee kwa Opola ni nani? Ndiye bosi wa kina Halima, Margaret, Mama Ali, Diego na vikaragosi vyote Islak, whatever, ndiye bosi wao. Na nilikuwa na hamu na yeye sana kwa sababu ukipigana na wadogo si bado vita hujakaribia mwisho eh. Kwa nilikuwa namtafuta jana, akasema nasikia wiki yote hii unaniulizia, na amekuja. Macho ya damu na mnyama nilimuona yule mzee, lakini sijui hii namba, hata hii namba sio ya Dori wala sio ya nani, inaishia na 11. Amepata wapi namba yangu? I don't know. Lakini nataka niwahakikishie kwamba ninamtumikia Yesu ambaye nimejitolea kwa mambo yote. Usiogope, nitaongea mambo muhimu utanielewa. Hawa tu ni waongo. Yaani gemini. Shetani ni waongo. Ni waongo. Ni waongo kwa nini? Dadalina. Wanipe andiko. Shetani yupi aliyewahi kumshinda Yesu? Alafu wakorome kwamba watanishinda.
Haiwezekani. Haiwezekani. Nataka niwaambie Opola sichukue muda na mimi. Yaani ataangukia pua dakika chache zinazokuja. Amen. Alafu kuna bwana mdogo anaitwa Baraka. Huyo bwana mdogo ameibia wa mama wa Arusha hela, anjiita nabii. Walikaa kikao, yeye akasema eti anaweza kushindana na mimi. Opola alimkanya. Akaleta chupa tatu mezani, ile chupa ya kwanza Getule, ya pili mwanangu Charlotte, ya tatu Dorcas, na ya nne Elizabeth. Akazipanga. Akasema, unawaona hawa ye? Kama ametusumbua kuwalinda hawa, unaweza ukashindana naye wewe, yeye na yeye na wewe? Akasema, ndio. Wakambia haya. Kabla kikao kijaisha, alipulizwa na upepo kwenye korido, akatoa mapovu na damu. Hiyo ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini wiki iliyopita alikuwa anahubiri madhabahuni akaanguka. Amen. Live physical. Amen. Yaani alianguka live physical. Hata leo akisimama ataanguka. Amen. Nasema katika jina la Yesu, labda asisimame. Hata leo akisimama ataanguka. Sijawahi kuibia watu hapa ndani. Na sina mpango wa kuibia watu. Sijawahi kutabiria watu uongo. Wala sijawahi kuinua jina langu. Na muinua Yesu. Kama ni hivyo, hajazaliwa mwanaume wa kushindana na mimi. Amen. Wewe niachie vita. Wengine wanatetemeka kule. Wewe niachie hii vita. Wewe niachie hii vita. Hii vita. Niachie. Uliamini leo ungemwona Elizabeth anaimba hapa mbele. Niachie hii vita. Naiweza. Shindana na wengine. Usishindane na Yesu. Amen. Mwambie mwenzako wasishindane na Yesu. Wasishindane na Yesu. Kwa hiyo mamlaka ya kufanya si yangu. Ni ya yeye aliyenituma. Amen. Tatizo lao ni nini? Wananiambia ni kwa sababu ninaongea vitu ambavyo wengine hawaviongei. Kwa mfano, huyu anaitwa Tilway. Njoo bwana. Huyu ni Tilway. Tilway alivyoumbwa na Mungu, ameumbwa na Mungu 100%, asilimia 100 kuwa kamili. Siku ile ya uumbaji ilikuwa siku ya ngapi? Ya sita, si sawa? Alipomkamilisha mwanadamu, Mungu akaona inafaa. Hallelujah. Amen. Perfect man. Sasa ana asilimia 100. Lakini hawa wajanja wanaweza kumpunguza asilimia za Tilway akawa 75, akawa 50, akawa 25, akawa 10, akawa 5, akawa 0, huku mwili umebaki. Yaani wewe ukaona mtoto uliyezaa unajiuliza, nini kimetokea kwa huyo mtoto? Mbona simuoni yeye, naona picha ya kitu kingine? Amechukuliwa asilimia zake, amebaki mwili. Kumbukeni masomo yangu. Wewe si huo mwili unaonekana. Wewe ni hicho kisichoonekana. Na hapo ndipo kwenye utendaji wa wewe kudhihirika. Sasa anapopunguzwa, anaenda wapi? Anaenda kwenye maduka ya watu, kwenye hoteli za watu, kwenye biashara za watu, kwa watoto wa wengine. Anaenda huko.
Alafu huyu anabaki unamshangaa, ulikuwa unasoma na mtu pale darasani anawakimbiza, lakini ndani ya miaka 15 unakutana naye kule Kilombero amebeba dagaa. Unajiuliza, nini kimetokea? Mbona nilikuwa nikimuona huyu naona picha tofauti? Na wewe unashangaa, unasema mimi sijui. Yaani yule mtu amekuaje? Sisi tunajua kwamba anaweza akahamishwa akabaki Ikabod. Na ndio maana injili ya Yesu anapokuja anasema hivi, kurudisha miaka iliyoliwa na parare, zige na madumadu. Mungu anajua kwamba Tilwa anaweza akaliwa vitu vyake, akaliwa maisha yake, akabaki hana chochote. Sasa nikifundisha kwamba anaweza akawa Tilwa hapa, lakini yuko kwenye hoteli ya mtu, hawataki hayo tu yaseme waendelee wao kutajirika. Asema Bwana wa majeshi. Nasema asema Bwana wa majeshi. Amen. Kila aliye na nafsi ya mtu kwenye biashara yake katika jina la Yesu, amen, lazima atairejesha, amen, kwa jina la Yesu. Amen. Okay, kakae tiwa, kakae. Ngoja niseme na maandiko. Katika kitabu cha Isaya, andiko hili nalipenda sana. Sura ya 60 na moja. Isaya sura 61 mstari, hebu anza mstari wa kwanza. Biblia inasema, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Kuwatangazia, sasa hapo, kuwatangazia mateka uhuru. Niulize, Yesu alimaanisha nini anaposema anatangaza mateka uhuru wao? Je, tutapelekwa Uganda? Yesu alikuja kutuokoa tutoke Uganda turudi Tanzania? Eh? Nauliza, ilikuwa tupelekwe Rwanda, amekuja kuturudisha Tanzania? Hapana. Mateka, kumbe lina anaweza kutekwa huku yupo. Anaweza kutekwa asilimia zake huku yupo. Ukamshangaa, lina huyu bona siye naweza okay kupelekwa China. Lakini ile huduma yangu iliyokusudiwa na Bwana inaweza ikapelekwa China ikafichwa. Kwa alikuja kutangaza mateka, watu waliotekwa, sio miili. Baraka, siku moja ulikuwa unateza kioo pale, njoo. Mimi nimefundishwa mengi. Nafundishwa mengi. Ulikuwa unateleza kioo pale. Mimi nilikuwa nimekaa pale, nikakupita pale. Sawa? Si uliniona? Ehe. Baada ya muda unanipa shati kule hospitalini. Unaniambia vaa shati. Umepata ajali. Nilikujibu nini? Unasema nini kimetokea? Mimi sijapata ajali. Mimi sijapata? It was true. Mimi sikupata ajali. Na mpaka leo ule ni msimamo wangu. Mimi sikupata ajali. Amen. Kilichopata ajali ni mwili wa oke. Lakini mimi sikupata ajali. Maana nilipofika pale dada Rozi mlangoni, alikuja jamaa mmoja mrefu sana. Mimi nilikuwa nafika huko. Akanishika mkono, akaniambia okay twende. Akanivusha kule kwa Kefas. Tuko kule. Naona mtu anagongwa na pikipiki kule. Kumbe ni mimi. Ila mimi naona mtu. Nikamwambia yule mtu, twende tukamsaidie yule amegongwa. Akanyanyua sauti akaniambia okay zile ni kazi za shetani. Akanirudisha tukakaa pale. Ndani ya dakika 45 anazungumza na mimi, ananipa maswali ya kumuuliza, sio ninayokusudia kumuuliza, kwani yeye ndiye anayejua ninachotakiwa kukifahamu. Baada ya maswali yangu, huyu ananiambia vaa shati, umeumia, vaa shati. Na nikamuliza Baraka, wakati mnanipeleka hospitalini nilikuwa naongea. Sema ulikuwa unaongea tu umpole, unaongea tu. Yaani pambakia ikabodi, roho na mwili vimebaki, vinajaribu kutambulisha watu kwamba yupo, lakini mimi si. Na baada ya kupata fahamu ndio nikaanza kusikia maumivu. Nikawaambia hawa, msiogope, mimi sikuwa pale kwenye ule mwili. Huyo mimi ni nani? Kaka, muulize mwanzo, huyo mimi ni nani?
Wewe mimi nani? Huyo ndiye anayeweza kuchukuliwa. Kama mimi nilichukuliwa ndani ya mwili, nikawa kule tukarudi hapa, hawataki nifundishe haya. Wanataka uone tu, huyu ni mtoto wangu, huyu mtoto wangu, uchape mafimbo, huyu ni mume wangu, umtukane, huyu ni mke wangu, upigane naye. Hapana! Nataka upigane na wale shika mume wako, upigane na wale shika watoto wako, upigane na wale shika nyota za watu wako. Sasa tukisogea kueleza huu ukweli, wananiambia nasumbua dunia. Nasumbuaje dunia? Nasumbuaje dunia? Walitaka tuongee mambo ya mwilini, tuache ya rohoni. Ndio maana Paulo anaspiga kelele anasema, msiviangalie vinavyoonekana, maana ni vya muda, bali angalie ni visivyoonekana, maana hivyo ni vya kudumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na anasema ijapo utu wangu wa nje unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanywa upya kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka uwe na misuli kundani. Opola akikuangalia anaona mwili ni kajamaa kafupi, lakini misuli ya rohoni imepanuka, sio ya kawaida. Kanyaga chini sema amen. Kanyaga chini sema amen. Wangapi wanataka we majitu katika ulimwengu wa roho? Nasema wangapi wanataka we majitu? Hii ni wiki ambayo nitatoa sehemu yangu, itaingia sehemu yako. Mungu akamwambia Musa, chagua wazee, chagua wazee, akawataja majina, akamwambia utatoa sehemu yako, itaingia sehemu yao. Hii ni wiki ambayo nitatoa sehemu yangu, itaingia sehemu yako. Amen. Na kila aliyekuwa anafikiri atachukua nyota zako, atakuta sehemu ya okay ndani yako. Amen. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sasa nataka kusema nini? Yesu alipokuja hapa duniani hapa, cha kwanza alitaka kuwafungua waliofungwa kama tulivyosoma. Unaweza kaendelea kidogo hapo? Endelea kidogo pale ulipoishia. Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hao waliofungwa habari za kufunguliwa. Waliofungwa habari za kufunguliwa. Yaani zile asilimia zilizochukuliwa za kibiashara, za kiutendaji, za nafsi yako, unapewa habari ya kufunguliwa kwao. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kuwafariji wote waliao. Kuwafariji waliao. Kuagizia hao waliao katika Sayuni. Wapewe taji ya maua badala ya majivu. Mordekai, njoo. Nitafundisha wiki vitu vya rohoni sana. Huyu alifikishwa mahali. Mordekai, unasema ukweli. Alitekwa. Wakati huo mnakumbuka alivyokuwa ametekwa? Mnakumbuka jamani? Tulienda kumokotea wapi? Nilienda na nani? Na Viki sivida nani? Huko maji ya chai. Si mnakumbuka ile story? Sawa. Alivyorudi alitueleza kwamba alipelekwa mahali akawaona Mordekai wangapi? Nane. Mordekai nane. Muulize mwenzako, wewe umegawanywa mara ngapi? Unajua ni kama unauliza kwa utani. I mean it. Na ndio maana wiki ijayo nataka tumpate mmoja. Ukiwa na asilimia zako utajishangaa. Yaani performance yako utasema, "He? You see?" Umeona? Uliwakuta Mordekai wangapi wamegawa? Nane. Nane. Yaani huyu amegawa mara. Mordekai, uliona, uliota, tueleze vizuri. Niliona kabisa kwa. Ulikuwa usingizini? Hapana. Alafu unaangalia tu, unaangalia sema, jamani, mbona maisha yangu hayakuwa haya? Mbona imekuwa? Kumbe wenzako wamekugawa mara nane. Wanakutumia Mwanza, wanakutumia Dar es Salaam, wanakutumia Zanzibar, wanakutumia Tarima, wanakutumia wapi? Amegawanywa mara nane. Na ulivyoona mara nane, ulijua wewe ni yupi kati ya wale nane? Ndiyo, nilijua kwa sababu mimi yule halisi niliona nimewekwa kwenye kioo. Kulikuwa kuna kioo ndani. Dorcas, unanisikia? Sawa. Usijali, wewe nisikie tu kwa vichache unavyoweza kuvisikia. Na wewe unayeniangalia muulize mazungu, unamsikia mchungaji lakini? Ehe. Yule halisi uliona umewekwa kwenye nini? Kwenye kioo. Kwenye kioo, yule halisi. Dorcas, umenielewa? Yule halisi anasema Mordekai alikuwa amewekwa kwenye nini? Kwenye kioo. Alafu wale wengine? Wale wengine walikuwa kwenye vyumba.
Walikuwa kwenye vyumba. Vyumba ndio. Alafu yule mimi halisi niliona kuna mirija. Inapita inaenda kwa wale wengine. Yaani yule halisi yule ana mirija inaenda inawagawia asilimia wale we Mordekai wengine. Baada ya kuona vile yule mama akasema ngoja nikufungulie kidogo usikie ladha ya Mordekai halisi ya maisha yako. Ndugu zangu, siku ukijipata, siku ukijipata, siku ukiwa wewe, sisi niwaambieje wanangu, siku ukiwa wewe utalia unavyolia. Ndani ya siku tatu unatosha kupanga mifumo ya maisha ikamilike. Mmeumbiwa uwezo usio wa kawaida wa kuona visivyoonekana. Ila hao watu wametugawanya hawa. Sasa ukisema haya wanataka nikisema hapa mbele, haleluya, Yesu anaweza, samehe, ombea adui yako aishi siku nyingine, unapobarikiwa ajionee kwa macho hamna haja kabisa ufe kabla hujaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele zako. Wewe unatafunwa tu unaombea aishi. Haya, twende. Nane, mirija inatoka kwenda kwa wale wengine. Huyu yuko madhabahuni. Kama anasema uongo, Bwana ashughulike na yeye. Lakini kama anasema kweli, Bwana amuinue. Na kupitia yeye wengine wafukuliwe. Ukaonjeshwa kidogo. Ndio. Ukajisikia? Nikajisikia ni mimi ya lisi sasa ninajisikia. Ninapaswa kufanya nini na yani kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Unajisikia kabisa ni wewe vile halisi. Lakini baada ya kunyonjesha vile akasema akafunga. Baada ya kuonjea sema nataka uonje tu ladha ya maisha yako. Afu akafunga.